Na tumesema kila siku tukuwaelezea kwamba William ndio huyu rais wa tano wa Kenya na mmemuona na macho. Nataka kusikia mmemkubali ama mjamkubali. Wale wamekubali kuwa rais wa tano nione kwa mikono kila mahali. Your Excellency, wewe ni rais wetu wa tano wa Kenya hii. Na sisi watu wa mkoa magharibi, watu wa Bungoma, mheshimiwa naibu wa rais, sisi tuko nyuma yako.